chuma chenyu ki motoni. Hamutarudi bunge. Kimani Shungwa akiwa mmoja. Kwanza huyo ndio inafaa. Eneo bunge anatoka huyu Kimani Shungwa. Hawa bunge wenye walipika yes wote nyumbani mzoni wa mshomba. Huyo ni mama na nusu na mwanaume. Mzoni wa mshomba ni mama ambaye yani inafaa hawe kiongozi. Inafaa pata hata cheo kubwa kwa hii Kenya kuliko hiyo kiti ambayo anaongoza ya ubunge hiyo. Ndindi Nyoro namweka pale. Alikuwa kwa hiyo serikali. Security yao wanapata mshahara kidogo sana. Wengine wanapata 6,000, wengine wanapata 7,000, wengine mshahara ya juu kwa security card. Hey, 10,000. Sasa hii 10,000, 6,000 hii ukikatakata sijui sha ukate sijui NSSF sijui. Baki na ngapi? Kwa kusema ukweli hii serikali iliyoko. Oh, ni mbaya. Ni mbaya. Ndio. Hakuna kitu ambacho tutasema ati ni mzuri. Anafurahia sana huyu ambassador huyu wa US ama ni wa wapi? Huyu mama Whitman. Mimi nimefurahia. Hata kama mtu atasema ati oh, nini kwa nini alichuzuru. Tulikuwa tunaomba Mungu na ni Mungu ameonekania wananchi wa Kenya. Tusidanganyane. Mungu wako. President Trump. Tunaomba hivi.